Naam, tukielekea kule kaunti ya Trans Nzoia, zaidi ya familia 700 eneo la Nauyopong, eneo bunge la Endebis, kaunti ya Trans Nzoia zinazoishi katika shamba la Chepchoina Phase 3 zinahofia kupoteza makao yao kutokana na mzozo wa ardhi, zikilaumu wizara ya ardhi kwa masaibu yao. Hofu hiyo imewafanya wakazi hao kuandaa maandamano na lengo la kutaka kilio chao kisikilizwe kupitia jumbe walizoandika kwenye mabango. Wakubwa kwa wadogo hawakusazwa kwenye juhudi hizi. Wanasema kuna watu walio na njama ya kuwafurusha kutoka ardhi hiyo ili kujinufaisha. Wanasema wamejua sehemu hiyo kama nyumbani kwa miaka mingi na wamewekeza kwenye miradi mbalimbali mahala hapo, na sasa wameshindwa kufahamu kinachojiri, wakifichua kuwa hawana pahali pengine pa kuhamia. Wameilaumu wizara ya ardhi kwa kushirikiana na matapeli kuwanyanyasa. Tunaenda wapi? Na tulisaliwa hapa, tulioa hapa, tulisaa watoto wetu wengi hapa. Presidenti yetu atuonyeshe mali ambayo tunakaa, maana tulikuwa tunakaa hapa ikikaa tu nikikula tu polepole kulima shamba yetu hiki kidogo. The rich are reaping big in this land of Phase 3 while the poor are facing rough time. Ni wale wanahusika director na minister wasuluhishe hiyo maneno haraka. Itatoka hii jamii hii itaanza sasa kukro. Tunajaribu leo kumaliza hapa hivi, ngine itatokea. Lakini mimi na hiyo na hawa nini waziri na timu yake tutamaliza ya hapa. Wale watu wa haki yao wenye walikuwa hapo tangu zamani ndio wataendelea kukaa hapo hivi.